Jambo, ni mimi tena Noela narudi kwa na, kwa mara ingine. Hii ni wiki yetu ya 19 tokea tulipoanza kupana habari mbalimbali na matangazo kuhusu hii COVID-19. Leo tunarudi pamoja na chochi kwa cha DCHD kinahusika na matunzo na dawa, kinakuja kwa ajili ya kutupatia majibu kwa maswali watu mbalimbali waliuliza na kwa ajili ya chanjo da COVID-19. Tunaanza na swali la kwanza. Kuna ndugu aliuliza ana hofu ama anaoga kwenda kwa kupata chanjo la COVID-19 kwa sababu ni chanjo yenye ilitoka mapema na imeonekana mapema. Nifanyeje kwa sababu ana hofu kwa ajili ya hii chanjo? Swali ni kwamba watafiti wameonyesha kwamba hii chanjo haina madhara yoyote ama dalili yoyote. Ni lazima ya kwamba kila mtu yoyote apate chanjo ili kila mtu arudi kwenye maisha ya kawaida na kwa kufanya kazi kwa kawaida gisi maisha ilikuwa mbele. Tunaingia kwa swali la pili. Kuna mtu aliuliza ya kwamba sasa inakuwaje mtu akipewa chanjo hii, kuna dalili yoyote inayoweza kuonekana ama kutokea akimaliza pewa chanjo? Waganga wanasema ya kwamba sio kila mtu anayeonyesha dalili ama kuonyesha magonjwa mbalimbali wakati wa anamaliza pewa chanjo, ila ni kufatana na mwili ama namna mwili wa mtu umetumika ndipo utaonyesha dalili. Na wakati umeonyesha dalili hiyo, sio kwamba wewe unaenda kufa, ila ni kwamba chanjo inaingia kwenye mwili, ina namna inaweza tumika. Na wanaonesha ya kwamba sio kwa kila mtu, kwa sababu kuna watu hata wakipewa sindano wakiwa wamegonjwa wanakuwa na dalili fulani, na wengine wakipewa sindano hawana dalili yoyote. Ndio kwa maana waganga wanapana tangazo kwa kila mtu yeyote anayepewa chanjo. Wakati unapewa chanjo, unaruhusiwa kubaki ndani ya hospitali dakika 15 ili waendelee kufuatilie na kuangalia namna gani chanjo inaendelea, na kabla ya dakika 15 wanaweza kukuachilia na kukuruhusu kwenda nyumbani. Na swali la tatu, kuna mtu anayeuliza, anasema yeye anaona kwenye mitandao, kwenye wanaonesha picha na video ya kwamba watu wamefariki kabla kupewa chanjo. Hiyo inakuwa ukweli ama ni watu tu wamepitisha hizo video? Watafiti wanaendelea pamoja na waganga wanaendelea kujulisha watu wote sio vizuri kuamini ama kukubali kila kitu unachokiona kwenye mtandao, kwa sababu siku hizi watu wanaendelea kufanya kazi kwenye mtandao. Kuna mtu anaweza katia picha ili apate pesa ama apate watu wenye kumfollow, manake watu wenye kumfuatilia mara kwa mara. Ndio maana wanahitaji kila mtu yeyote kutohusika ama kukubali kila kitu unachokiona kwenye mtandao kwa ajili ya kulinda usalama wako na afya yako. Tunafika kwenye swali la nne. Kuna ndugu aliuliza ya kwamba alisikia ya kwamba hii chanjo ya COVID-19 inayoleta magonjwa ya kifafa ama inaambukiza magonjwa ya kifafa. Watafiti wanasema ya kwamba sio kweli hii chanjo, ama hakuna chanjo yoyote inaweza ikaambukiza ama inaleta kifafa ndani ya mwili. Na hii chanjo ilifanyiziwa utafiti mbele kwanza itoke na kupewa watu, na kuna kifafa ama ugonjwa wa kifafa unaoletwa na chanjo yeyote. Swali la tano, kuna mtu anauliza, mimi ni lazima ya kwamba watu kwenda kupewa chanjo na walikuwa tayari wamegonjwa COVID-19. Manake hapa anasema ya kwamba mtu aliyegonjwa na kabla akapona ataweza kwenda pewa chanjo.
Waganga wanasema ndio, wakati wewe uligonjwa ukapona hiyo COVID-19 unaruhusiwa, na tena ni lazima kwenda kupewa chanjo kwa sababu upate kinga ya mwili iwe imara ili iweze kupigana na hiyo ugonjwa, kwa sababu hata uligonjwa na tena ukapona sio kusema kwamba hauwezi tena ukaambukia COVID-19. Ndio kwa maana waganga wanahitaji kila mtu yeyote, na ama wewe uligonjwa ukapona, ni lazima uende ukapewe chanjo ili ya kuweza kukukinga na ingine, wakati utaambukia usipate tena ugonjwa huu. Na swali la sita, kuna mtu alisema kama alisikia ya kwamba hii chanjo inahusika na DNA ya mwili wa mtu, wala inaenda inageuza DNA ya mtu. Jibu ni kwamba hii sio kweli. Wanasema hapana, hii chanjo haigeuze DNA ya mtu hata kidogo, kwa sababu chanjo haihusiki na DNA ya mtu ama DNA ya mwanadamu kuigeuza ama kuifanya namna ingine. Sio kweli, hii ni chanjo tu, kwa sababu inaenda kukingia wala kukupa nguvu ya kuwa imara mbele ya COVID-19. Na swali la saba, na kuna mtu aliuliza kama yeye anagonjwa, kama yeye aliambukia ugonjwa wa COVID-19, ni lazima aende akapewe chanjo? Waganga wanasema hapana, wakati wewe ni mgonjwa wa COVID-19 sio lazima uende ukapewe chanjo, ila unahitajika kubaki nyumbani ama kubaki mahali ulipo muda wa siku 14. Kabla siku 14 wakipima wanaona kama ugonjwa haupo tena, hapo ndio utaruhusiwa kwenda kupewa hiyo chanjo ya COVID-19. Na wanasema kabla utaweza ukabaki kisha siku 10, na hapo utaweza kwenda kupewa chanjo wakati wewe ulikuwa mgonjwa wa COVID. Wanaonesha gisi mitindo ya kupewa hiyo chanjo. Wanasema wakati uligonjwa wakati miezi tatu mbele iliyopita, wewe unahitajika kwenda kupewa hiyo chanjo, na kupewa uchanjo kwa ajili ya kujikinga. Na uitikiwi kwenda kupewa chanjo wakati wewe ulipewa chanjo ya mafua, maanake ni wakati wa baridi kuna chanjo wanapana kwa sababu ya kujikinga na mafua. Kama umejua wewe ulipewa chanjo ya mafua, ni vizuri usubiri siku 14 ili upate kwenda kupewa chanjo ya COVID-19. Tunafika kwenye swali la nane. Kuna mtu aliuliza ni wanani wanaoruhusiwa kupewa chanjo ya COVID-19. Hapa waganga wanaeleza kwamba mtu yeyote anayekuwa ndani ya nchi hii anahitajika kupewa chanjo ili kuimarisha usalama na afya za kila mtu yeyote. Na kukua wanaendelea wanasema ya kwamba kama wewe ulikuwa na dalili wakati ulipewa chanjo ama wakati ulipewa sindano kwa magonjwa fulani ulikuwa nayo, ukakuwa na dalili kubwa, ni vizuri uone daktari yako mbele ya kwenda kupewa chanjo la COVID-19. Ni vizuri unaenda angalia dokta, na unamfasiria namna gani ulikuwa umehusika wakati ulipewa chanjo fulani ama ulipewa sindano fulani ukapata dalili mbalimbali, ni vizuri unaongea na daktari mbele upewe chanjo ya COVID-19. Swali la tisa na ndio la nyuma la mwisho, kuna mtu aliuliza ni watu wangapi wanaotarajia kupewa chanjo kwa ujumla. Hapa watafiti wanaonesha kwamba watu 70% ndio wanahitajika kupewa chanjo kwa ajili ya kuwa usalama na kuhakikisha ya kwamba watu wote weko salama. Maana yake ni kusema kama nyumbani mwako kuna watu 10,
unahitajika watu saba wapewe chanjo ili muwe salama kabisa na kuwa kweli muko ndani ya ukingo wenye kuwa salama. Maanake ni kusema saba kwa watu kumi wanayoishi ndani ya nyumba, ama 70% ya watu wanayoishi ndani ya inchi ndio wanahitajika kupewa chanjo kwa ajili ya usalama wa afya. Tunaingia kwenye matangazo ya Omaha, inaonyesha idadi ya watu waliopatikana na COVID-19 na wenye walifariki kuanzia mwezi Machi mwaka uliopita kufikia siku ya leo ni watu 5,795 ndio watu waliopatikana walioambukia COVID-19 na wenye waliambukia katika juma hii ni watu 1,836 kuzidia watu 954 walioambukia juma iliyopita. Wanafunzi ni 68 na walimu ni 40 na watu walio tayari waliofariki kwa sababu ya COVID ndani ya Omaha ni 5,444 na vitanda vilivyo tayarishwa kwa ajili ya kupokea wagonjwa ni 3,066 na wagonjwa wako ndani ya hospitalini kwa sababu ya COVID ni 2,229 na watu tayari wamepona COVID na wako nyumbani ni watu 4,041 na 811 ndio watu walipona COVID. Hayo ndio matangazo na maswali na majibu tulikuwa nayo kwa siku ya leo. Asanti na tunawashukuru.